Asante. Hmm? Okay. Vile mnajua ni Gaucho, ghetto president. Leo nimekuwa kotini hapa Kiambu kwa zile cases ambao nilikuwa nazo za maandamano. Mmoja ni ile niliambiwa ya kwamba nileta distraction huko Kiambu CID headquarters, bado inaendelea hapa. Lakini najua koti ita consider ku withdraw hiyo kesi. Sasa tumepewa another hearing ambayo itakuwa 18th next month. Na najua government usai tuko kwa government, hizi ni cases ambayo najua yanaamini ya kwamba wata withdraw. kitu ingine ambayo sasa inaendelea katika nchi yetu ya Kenya ni historia ya Gachagua impeachment. Gachagua impeachment, mimi na support. Hata ningekuwa mbunge ningeshapiga kura juzi ama leo ama jana, kwa sababu Gachagua afai kukua. Ameonyesha ya kwamba yeye sio deputy president wa Kenya, ameonyesha yeye ni deputy, yeye ni elder ya Mount Kenya. So mimi nafikiria ningeomba wabunge ama senate wapee Gachagua time ili aenda kuwe kiongozi ya milima, si kiongozi ya Kenya. So mimi upande yangu na niko hapo na support na watafute mtu ambaye anaweza kuwa kiongozi deputy president ya Kenya. Ya pili, mimi naambia Kenyans, hii mambo ya kuvote na sympathy ndiyo imeletea Nairobi County shida. Walivote Sakaja na sympathy, walivote Ruto na timu yake na sympathy. So hii mambo ya every election watu wanaenda na sympathy. I think hiyo tuse wa Kenya wanafaa wawache. Watu wavote mtu ako na agenda, ako na sera, ako na nia. Si mambo ya sympathy eti mtu anaonewa huruma. Kama matima waoniwa huruma, watoana wazazi waoniwa huruma, maviwete waoniwa huruma, kwa nini mtu ako na pesa anaonewa huruma? Hiyo mambo lazima iishe. Last time watu walivotiwa Sakaja kwa sababu walikuwa nalia. Watu wakasema, "Oh, Sakaja analia, wacha tuvote yetu, wacha igadhi." Sasa hivi mnalia tena Nairobi imeharibika. Last election mulisema huyo Ruto amenyanyaswa. Juna kumbuka Ruto akipata sympathy, alipata sympathy ile siku ya BBI. Hiyo ndio siku Ruto alishinda election ya Kenya. Unaona ile siku launching ya BBI pale Bomas. Hapo ndio alishinda election ya Kenya. The same thing ndio Gachagua anafanya. Ya kwamba watu waoneo huruma, eti amenyanyaswa, anafanyiwa, ametoa WhatsApp group. Sasa WhatsApp group jamani ni mtu kitu ya mtu kulia. WhatsApp group, si unafungua yako unaendelea. So mimi nasema ya kwamba enough is enough, mambo ya Kenyans kuvote na sympathy. Hiyo story inafaa iishe. Hii story ya sympathy ndiyo imetuleta kwa hii, imetuweka kwa hii shida. Mtu ako na sympathy na anakaa Runda. Mtu anaonewa sympathy na anakaa Kitusuru. Mtu anaonewa sympathy. Kwa nini mwezi onea watu walibomolewa manyumba Nairobi sympathy? Kwa nini mwezi onea wazazi wetu ambao sasa hivi wanalala nje sympathy? Mnaonea watu wanakimbia na gari kubwa kubwa, mnaonea sympathy. So mimi nasema ya kwamba mimi na support hiyo impeachment 100+1%. Mambo ingine ya Adani. Mimi story ya Adani, eti mambo ya airport imeuzwa, ijauzwa, imekuwa, ijakuwa. Ni kitu yochungu nikiona watu wa kijiji pia wanalalamika eti airport inauzwa. Sasa zile hao wa viongozi sasa hivi wanalia ya kwamba airport ya Kenya inauzwa, hawajawahi lalamika kwa wale wazazi wetu ambao walibomolewa manyumba ma vijiji. Kama ilibomolewa nao watu walipelekwa wapi? Kwa sababu nakumbuka iko areas watu walibomolewa, waka government wakakuja kusema unapewa ngiri 10 10. Hiyo ngiri 10 10 iko watu hawakuipata. To make it worse, iko mtu alizaliwa pale ako na nyumba mbili ama tatu, mbili amepewa watoto, moja amepewa watoto wake, moja anakaa na bibi yake, mbili anaan kama kitu ya kumpea mapato. Hakuna mtu alilia mpaka leo ya kwamba hao watu wana survive aje. Lao sasa hivi mnatukujia ya kwamba airport inauzwa, na hakuna mtu anauza njugu, ako na tenda ya kuuza njugu kwa hiyo airport. Hakuna mtoto kutoka Slam ama Island ambaye ana supply uji kwa hiyo airport. Hiyo airport wale wako na shares kubwa ni watu tayari wamemake. Mimi wale nasema ya kwamba ikue ni nani atanunua airport ama nani atachukua airport. Wafanyikazi wale wako pale wanafaa wapewe
double ya salary walikuwa napata. Hao ndio watu na consider. Lakini hiyo mambo ya kusema ya kwamba airport usi wasiuzwe. Hasa wewe unalalamikia airport na wewe unafaa ulalamikie sako ya gari ya kwenda Dandora, ya kwenda Kayole, ya kwenda Kisumu, ya kwenda Murang'a ama Kiambu ndio unafaa ulalilie. Hasa wewe unalilia kitu wewe mwenyewe tangu uzaliwe hujagusa hata ndege na mkono. Unalilia eti airport inauzwa. Mimi nataka kusema mimi upande yangu, mimi najua wamama ambao wanalala kwa hall pale pale Mkuru. Mimi najua wazazi ambao bado wanakaa pale Madhare hawana mali ya kuenda. In the name eti government walikuwa wanataka kutafuta, wanataka kujenga affordable houses. Hiyo ujinga ya kutetea wadozi, hiyo ujinga lazima tuache. Eti mdozi akipata shida mpaka maskini anaenda kupasua kuni hapo. Analia na yeye, lakini maskini akipata shida waone ni kama umbo fulani imekufa kwa barabara. My friend, enough is enough. Mimi sitaki kujua kama Adani watanunua ama watanunua ama watachukua ama watachukua. Mimi naangalia ya kwamba sina haja airport ikue isikue, iende isiende, hiyo ni mali ya wadosi, wacha wabambane na hali yao. Mimi hali yangu ni wale watu waliangaishwa huko, in fact walibomolewa wakati mvua ilikuwa inanyesha. Iko wazazi walikuwa na mimba hiyo hiyo wakati. Iko watu walikuwa na watoto wadogo. Hakuna mtu alishughulika. Alafu sasa hivi mnatuambia eti wadosi wanapiga nduri mpaka ma MPs wakina Mawadhi. Sasa hivi wanalia kwamba eti watu waende nini. Na sasa wakina Mawadhi ni MPs ambao wako area ambayo iko na vijiji. Hakuna mtu aliyeongea. Sasa hivi juzi nimeona Gashagu akikuwa hapa Githurai. Akienda kulia ya kwamba anataka kuempichiwa aonee huruma. Hiyo Githurai vijana walipigwa risasi. Hakuwa yeenda. Hakuenda kulalamika ya kwamba vijana wengi walipigwa risasi kwa nini? Hasa sasa hii watu wamekaa wanampigia makofi anauliza eti nitolewe ama wajinga wengine pia wanasema usitolewe. Wale waliuliwa pale huku kuja ama ulikuwa Sudan wakati watu walikuwa wanapigwa risasi Githurai. My friend, enough is enough. Kuchukua wadosi kama watu wa maana kuliko watu wengine wa chini. Mimi nasema kama ghetto president, mimi na support ikuwe ni Gashagu wanatoka kesho. Kesho kutwa, hiyo ni shida yake na biashara yake. Mimi nataka wale walibomolewa manyumba waende washughulike, waangalie vile hao watu wanakaa. Hii mambo ya sasa zile wengine hawana kasi waangalie. Saa hii hatutaki hatufai kudiscuss, na naambia wa Kenyans hatufai kudiscuss impeachment ya Gashagwa. Tunafaa tu discuss wale vijana wametoka shule, wametoka university, watapata kazi aje. Gashagwa shakuwa DO, amekuwa MP, ameonja deputy president term ya pili. Wewe unalilia na mtoto wako kwa nyumba hajapata kazi. Wewe unalilia mtu ameshafundisha watoto wake wote wako na contract wako wanajiweza, wewe umekaa unalilia eti ya kwamba natolewa. Wanatolewa sasa, kitolewa nini itabadilishwa? Lakini mimi pia nasema ya kwamba toweni Raila Odinga kwa mdomo yenu. Raila Odinga ameingia mahali, oh kitu ikifanyika mkikula chakula jeze kwa timbo yenu ni Raila. Sasa hii mnasema oh Raila aliingia kwa serikali ndiye imeharibu. Raila gani ameingia kwa serikali? Raila anafikiria mambo ya AU. Na iko watu Kenya hii wataki Raila Odinga kuwe president. Raila Odinga akisema president wanalalamika. Raila akisema anawacha kusimama wanalalamika. Raila akisema anaita maandamano wanalalamika. Raila akiwacha maandamano wanalalamika. Raila akifanya nini wanalalamika. Sasa wanataka Raila jiue ndio wasilalamike. My friend, Raila alichukua, mulisema Raila Odinga aende Bondo, yeye amefika Bondo tena karudi na highway. Na akasema ya kwamba anaenda AU. Hii mambo mengine mufai eti sasa hivi wengine wanatusema ya kwamba oh Raila ametusaliti, Raila amefanya nini? Nyinyi wenyewe mlimsaliti. Hasa tena nataka kuniniaje? Bora supporters wa Raila Odinga wamefurahi. Sisi hatuna shida na hiyo, vile Kenya itaenda, vile nani itaenda. Hii serikali ilikuwa serikali ya nini, ya shares. Na Gashagu alisema ni shares. Hatujui kama ashapewa share yake, sasa ni wakati yake anatolewa, waingize tena mwingine achukue share yake atolewe. So hii hatufai kukua shida ya Wakenya. Na mimi naambia wazazi wetu, hii mambo ya Kenyans kusinda kwa kusema oh mtu wetu, mtu wetu, mtu wetu, eti mtu wetu ametolewa, mtu wetu ananyanyaswa. Mtu wetu ananyanyaswa na mtoto wake hana kazi. Nani yeye anamshughulikia? Mtoto wenyu ananyanyaswa. Huyu ni mtu mkubwa, ako na zaidi ya miaka 60 something, sama 70 years huko. Ashaona maisha yote vile ina nini. Wewe unalalamika na mtoto wako, kuna watoto wawili, mmoja hata wote wajaolewa, wote wajaoa. Pombe imewaharibu, bangi imewaharibu kwa sababu wako na stress ya maisha. Sasa hivi vijana wengi sana wanakunywa pombe, wanavuta bangi mingi, wanakula mgoi kutoka asubuhi mpaka jioni. Kwa sababu gani? Hawana kitu ya kufanya. Alafu wewe umejisanya unasema mtu mwingine ambaye alikuwa DO, amekuwa nini, amekuwa MP, eti asitolewe. Hii mambo ya ujinga ya maskini, hiyo ujinga ya watu wetu na kukulia wadosi, hii lazima iishe. Na mimi nasema ya kwamba enough is enough. Lazima vijana tuungane kama nini moja.
then tutakomboa hii nchi. Lakini tukikuwa eti kila siku eti tunataka unatoa Ruto uingize Gashagwa, eti unataka Gashagwa uingize sijui Dindi Nyoro ama nini utakataka, ile siku tutakuja kutafuta fresh blood vile nini Brazil, ule mtu alibadilisha economy ya uchumi ya Brazil ilikuwa ni fundi ya kiatu, unaona. Hiyo siku tutasema ya kwamba enough is enough, na hao watu wengine turudi kwa watu wengine, then tuta succeed. Lakini kama tutasema tu the same people ambao wali work na Moi, wale wali work na Moi ndio bado tunalilia mpaka leo, then hakuna mali tunaenda, kwa sababu wako na the same mentality, wako na the same agenda, na wako the same sera ya Moi ile ya zamani ndio wanataka kutumia mpaka leo. So mimi sina shida, mimi silii na hata sishughuliki, kwa sababu Gashagwa ni atakuwa kiongozi ya mountain ya ku, kama wewe unajua Gashagwa anaangalia maliko mlima ndio sasa heshimiwe. Wewe deputy president unashindia watu, ukienda kwa media heshimu mountain, ukienda kwa media heshimu mountain, hasa wale wanakaa Wakamba ambao wanakaa huko kwa mali iko na jua na iko chini, watafanya aje kama hiyo ndio mentality tuko nayo, na wengine wanapiga makofi ku make it worse. Tunaenda Nairobi mali kama Mudhurua ambao iko watu wengi wanafanya biashara, unaongea na lugha moja, alafu tunasema ya kwamba Kenya tuache kabila aje. So hizi ndio vitu mnafanya, hata sisi wenyewe tunasema okay, kama ni hivi then Ruto endelee. Kama ni hivi ndio puzi. Na tunataka kusema ya kwamba the moment Raila Odinga akipata AU chairman, na nasema Raila Odinga kiwin AU chairman, then mungoje kutoa Ruto 2032, si sahi. Asante na Mungu awabariki.